Mwaka 2024 na mwakani 2025 ni miaka muhimu sana katika mustakabali wa siasa za Tanzania. Na Watanzania waliokuwa na umri wa kuchagua kikatiba watapata nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona ni viongozi sahihi. Kwa sababu hiyo, kuelekea kipindi hiko, sisi siasa zetu tumeona ni muhimu kukuletea watu, wadau, wataalam, wanasiasa ambao kwa namna moja au nyingine watatusaidia katika safari yetu ya kwenda kuchagua. Mimi naitwa Roman Shirima. Hii inaitwa Siasa Zetu. Na leo nipo na mkurugenzi wa mafunzo na mikakati kutoka Twaweza, Dr. Barwani Mshale. Karibu sana. Asante. Lakini pia ninaye katibu mwenezi wa Bavicha Taifa, ndugu Twa Mwaipaya. Karibu sana. Asante. Pengine tutuanzie kwenye kuelekea uchaguzi. Ukisikia siasa za upinzani kwa neno moja, Dr., unaweza kutufafanulia siasa za upinzani kwako ni nini? Ngumu. Ngumu, unaposema ngumu una maana gani? Yaani ili mtu aweze kushiriki katika siasa za upinzani Tanzania, lazima awe na ujasiri na lazima ajitoe hasa. Kwa sababu mazingira yote ni mazingira ya kuweza kufanya siasa kwa ugumu sana. Unaona namna ambavyo watu wanapoteza fursa zao. Kuna watu ambao walikuwa na kazi zao, imebidi waweze kuziacha. Yaani kazi zao zile za kitaaluma. Kwa sababu tu ameingia katika siasa za upinzani, basi hata ile kazi yake ya kitaaluma kuna fursa ambazo atazikosa kwa sababu tu ameamua kuwa mwanasiasa. Lakini hata akiwa katika hizo siasa bado inakuwa ni ngumu, kwa maana ya kwamba sheria zetu, kanuni na taratibu ni za upendeleo. Ukiwa mwanasiasa, kwa nini unafikiri hali iko hivyo? Hiyo historia yake ni ndefu. Ni kwa sababu watu wanakuwa hawana ule ukomavu na uvumilivu wa kisiasa wa kuona kwamba kuongoza nchi ni kama mbio za kijiti. Wewe utakuwa na muda huu, muda wako ukiisha, kama umeshindwa kuwashawishi wapiga kura na taratibu zipo, hautachaguliwa, atachaguliwa mwingine, na yeye akishindwa atatoka. Sasa pale ambapo waliopo madarakani hawana mpango wa kutoka na wanatumia mbinu za kisheria na zisizokuwa za kisheria ili kuhakikisha wanaendelea kubaki madarakani, ndipo ambavyo wanafanya mazingira sasa ya siasa za upinzani kuwa ngumu sana. Unaposema kwamba walikuwa madarakani hawataki kutoka, wakati tunafahamu utaratibu wa uchaguzi, kura niko kwenye boksi. Mtu anaamua kwa kupiga kura yake kwenye boksi. Unafikiri utaratibu huo hautoshi kuamua nani aongoze nchi? Utaratibu huo kwa sisi Tanzania bado sana. Kwa sababu hata ukisikiliza viongozi wa kisiasa ambao wamezungumza katika majukwaa hivi karibuni, kwa mfano Profesa Ibrahim Lipumba amezungumza dhahiri kabisa kwamba uchaguzi ambao tuliokuwa nao uliokuwa na fadhali ulikuwa ni wa mwaka 1995. Uchaguzi wa vyama vingi. Vyama vingi wa mwanzo kabisa. Wa mwanzo kabisa uliokuwa na afadhali. Kwamba taratibu angalau zilifuatwa, na pale ndo ungeweza kusema kwamba kupiga kura kunaweza kukabadilisha viongozi, ilikuwa ni uchaguzi wa mwaka 1995. Lakini chaguzi zilizofuatia zote unakuta kwamba ule utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi huru wa haki na unaokubalika na wananchi wote, zile taratibu zimeenda zikikiukwa kadiri ambavyo tumekuwa tukiendelea na hizi chaguzi. Na hiyo inatokana na kwamba wale walioko madarakani pale ambapo wanaona kwamba ile uchaguzi wa 1995 umekuwa kama tishio kwao, ina maana wale wasiotaka kutoka madarakani watafanya mbinu zozote ili waweze kubaki. Takumbuka kwa mfano vurugu za uchaguzi Zanzibar mwaka 2000, zikapelekea maandamano Januari 25 mpaka 27 2001, na kukawa na mauaji, watu wakauawa, na Tanzania tukatengeneza wakimbizi kwa mara ya kwanza waliokwenda Mombasa. Uchaguzi wa mwaka 2005 kulikuwa na vurugu. Uchaguzi wa mwaka 2010 kulikuwa na uafadhali kidogo, na ndio maana hata wabunge wa upinzani kwa mfano waliongezeka sana mwaka 2010. 2015 hali ikabadilika. 2020 kama ambavyo tunafahamu ndio ikabadilika kabisa. Mazingira yakazidi kuwa magumu zaidi. Sheria ya vyama vya siasa ilibadilishwa,
mwaka 2019 sheria nyingine zote za masuala ya uchaguzi zilibadilishwa, na zote ziliminya ule uhuru na haki ya watu kufanya siasa kwa mujibu wa katiba. Lakini uone kwamba kwa sasa namna ilivyo, umezungumzia uchaguzi wa mwaka 2010 ambao tulipata serikali ya umoja wa kitaifa kwa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar. Lakini kwa 2015 ndio uchaguzi ambao ulileta wabunge wengi wa upinzani bungeni kushinda uchaguzi mwingine wote wa vyama vingi. Huoni kwamba kuna progress kwamba miaka inavyozidi kwenda watu wanapata nafasi ya kuchagua, wapinzani pia wanapata nafasi ya kushiriki na kushinda uchaguzi? 2015 ndio idadi ya wabunge wa upinzani imeongezeka. 2020 kikatokea nini? Tukarudi nyuma kuliko wakati wowote katika historia yetu, ambapo chama tawala wa zaidi ya 99% ya wabunge wote wakawa kutoka upande wa chama tawala. Upande wa sehemu nyingi kuna wagombea wa CCM waliopita bila kupingwa, kwa sababu wagombea upinzani inasemekana walifanya makosa katika kurejesha fomu, katika kujaza zile fomu za kugombea na kadhalika, vitu ambavyo inaonekana kabisa vilikuwa ni vitendo vingine vya hila, na si kwamba eti kulikuwa na ukweli kwamba walishindwa kufuata taratibu. Kama waliweza kipindi cha nyuma wakawa wengi, inakuwaje mwaka 2020 ndio wawe na makosa? Mtu kwamba hajui hata jinsia yake katika fomu, inawezekanaje? Toa wewe ni mpinzani na umekuwa ukifanya siasa za upinzani kwa muda mrefu, nini ambacho kilikuhamasisha kwanza kujiunga na Chadema? Kilichonihamasisha kujiunga na Chadema ni falsafa na itikadi ya Chadema. Chadema ni chama ambacho kinaamini katika mlengo wa kati kulia, ni center party light. Lakini Chadema ni chama ambacho kinaamini katika uhuru, haki na maendeleo ya watu, chama ambacho ni mbadala wa chama cha kinachoongoza serikali. Kwani ukiwa chama cha upinzani ni tochi ambayo unamuelekeza mtawala namna gani ya kuongoza serikali, yani wewe unatoa sera mbadala. Na ikumbuke kwamba malengo makubwa ya chama cha siasa chochote ni kushika dola. Kwa hiyo mimi nilihamasika na siasa za Chadema enzi hizo. Of course kulikuwa kuna vijana machachari sana, tupo nao wengine ndani ya Chadema mpaka sasa wavumilivu, lakini wengine hawapo ndani ya chama. Walikuwepo wakina John Mnyika, walikuwepo wakina God Bless Lema, lakini enzi hizo kulikuwa kuna vijana machachari ndani ya Chadema wakina Zito Zuberi Kabwe, tumekuwa nao ndani ya Chadema. Tumebaki wachache wenye uvumilivu peke yake, kwani siasa za upinzani pia sio lele mama. Lakini kwa wakati wote huu ambao nimekuwa niko Chadema, nimeingia Chadema nikiwa kijana mdogo sana. Nilianza kuwa Chadema kabla sijatimiza vigezo vya kuwa mwanachama halali, yani nilikuwa ni chemchemu ndani ya chama. Baada ya hapo 2013 nikajiunga rasmi na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Nimekuwa mwanachama na kiongozi katika maeneo mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Keko jijini Dar es Salaam, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, nimekuwa katibu mwenezi wa wilaya ya Temeke. Baada ya hapo nikaenda taifa moja kwa moja. Kwa nimeanzia siasa ngazi ya chini kabisa, ngazi ya kata. Nimelelewa katika itikadi na misingi ya Chadema. Nimeshuhudia mengi sana katika siasa za upinzani, mengi tofauti na yale ambayo yalikuwa yamenivutia. Lakini mwanzo nilipenda itikadi na falsafa ya chama, lakini sikuuzani kama itafika wakati nitakuja kushuhudia wapendwa wangu wa karibu tukiwazika kutokana na siasa. Sijawahi kufikiria mwanzo, nijua siasa tunakwenda kuzungumza kutatua changamoto za watu peke yake, lakini unapokabiliana na dola yenye iliyojimilikisha mizizi mikubwa kama Tanzania, hususan chama cha mapinduzi, sio lele mama kupambana na chama cha mapinduzi. Kwa sababu mwalimu wangu wa siasa alikuwa ni Alphonse Mawazo, ambaye tulimzika 2015 baada tu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mpaka sasa tumefika hapa, ni siasa za upinzani ambazo zimebeba maumivu makubwa kwa watu wengi, lakini pia tuna walemavu kwenye nchi hii, Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo siasa za upinzani Tanzania, ukiona mtu amekubali kufanya siasa za upinzani, inabidi tumheshimu na tusamini kile ambacho anakifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa muda mrefu Chadema imekuwa mkijipambanua kama chama ambacho kinasimamia demokrasia na maendeleo. Unafikiri kwa kiasi gani chama chako kimesaidia ukuaji wa demokrasia na maendeleo Tanzania? Kukua kwa demokrasia kuanza kuzua mijadala ya kitaifa ambayo tension ya Watanzania, wananchi wanakusikiliza sera na falsafa ambazo unazitoa. Na chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema.
tumesema waziwazi watawala wakiminya demokrasia. Tumeneza sera zetu hadharani, Watanzania wamezijua. Tumechangia kiwango kikubwa sana kukuza demokrasia ya Tanzania. Hapo mwanzo zamani, wakati vyama vya upinzani vinaanza, hata kupandisha bendera ya chama cha upinzani ilikuwa sio lele mama, na hata watawala wenyewe hawakuzani kama itafika siku nchi ya Tanzania tunaweza tukawa tuna vyama vya upinzani vyenye nguvu kama Chadema hivi sasa, kwa sababu tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali hapa tulipofika sio lele mama, lakini vyama vya upinzani vimeibua mijadala mikubwa sana, hususan mijadala ya rushwa. EPA, unakumbuka, Richmond, Esco ni madudu makubwa ya serikali ambayo ilikuwa mijadala ya kitaifa ambayo imesomesha nchi. Na ukizungumzia demokrasia ni pamoja na uhuru wa maoni pia. Kwa hiyo sisi kama chama cha kisiasa tulitumia uhuru wetu wa kikatiba na uhuru wetu wa maoni kuonyesha maovu yanaendelea kwenye nchi, na hiyo mijadala ilitufanya kama vyama vya siasa tuwe maarufu sana kipindi hicho, na mpaka sasa tumezidi kujiimarisha zaidi. Mpaka sasa mtu akisikia Chadema au chama cha upinzani anajua kabisa anazungumza watu ambao wanazungumza matatizo zaidi ya watu. Sisi tupo kwa ajili ya kuzungumza matatizo ya watu. Leo hii anaweza mtu akafa au akauawa, si taasisi za dini zinakuwa kipaumbele kuzungumza, si NGOs zinakuwa kipaumbele kuzungumza, lakini majukumu hayo ni sisi wanasiasa, kwa sababu sisi tunathamini kila binadamu kwenye Tanzania. Kwa kuwa katiba inamtambua, basi ana haki yake ya msingi kabisa ya kuishi. Kwa hiyo tumepambania waandishi wa habari kama nyinyi, mwenzenu Azori Bwana alipotea mpaka leo hajulikani yuko wapi, lakini sisi tumezungumza wakati wote kwa sababu sisi tunasimamia maslahi ya binadamu yoyote kwenye. Amuoni kwamba sasa hivi mmepata uwanja mpana zaidi wa kufanya siasa, wa kutoa uhuru wa maoni, kuhamasisha watu kufahamu juu ya demokrasia kupitia maandamano na mambo mengine. Tunaona kwa mara kadhaa Chadema mmeandamana Dar es Salaam, tumeona mmeandamana Mwanza, mmeandamana Dodoma, Mbeya, na bado mnaendelea kufanya maandamano katika baadhi ya mikoa. Muone kwamba kuna hali ya tofauti ambayo inaashiria kwamba uwanja sasa hivi umekuwa mpana zaidi kuruhusu shughuli za demokrasia. Ukitufuatilia Chadema usoni kama chama cha upinzani, hatuhitaji kuwa huru vyama vya siasa tukipata rais Ikulu ambaye anatabasamu. Kwa sababu hiyo haki ilikuwepo, lakini rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli aliipoka hiyo hali ya halali kabisa ya kikatiba. Kwa sasa hivi tunaye Rais Samia Suluhu Hassan amekuja, naye anaongoza kwa utashi wake. Kwa hiyo hatuwezi kufurahia, mimi binafsi siwezi kufurahia utashi wa rais aliyepo Ikulu. Na maana ajenda yetu sisi kama Chadema tupate mifumo, tupate katiba mpya, tupate mifumo ambayo inatuhakikishia tukipata rais wa aina yoyote atokee eneo lolote, awe rais mpole, awe rais mkali, tuwe tuna haki yetu ya kikatiba ya kutekeleza majukumu yetu kikatiba. Auoni lakini hata huo mwanga ambao tayari umeanza kuletwa sasa hivi, kwa sababu huko nyuma kuna baadhi ya wanachama walikuwa wako ndani kwa kesi za kubambikiziwa, sasa hivi wameachiwa. Wapo ambao walikuwa wanaishi uhamishoni, sasa hivi wamerudi. Tumeona shughuli zenu sasa hivi mnazifanya kwa uwazi. Hauoni kwamba kuna mwanga at least ambao unaonesha kwamba mnachokitaka kinazingatiwa na serikali ambayo ipo madarakani? Siasa za vyama vingi zimeanza mwaka 1992. Tumekuwa tuna marais, mko tuna rais Mkapa, tumefanya siasa. Tulikuwa tuna rais Kikwete. Kikwete alikuwa tu inawezekana Kikwete alikuwa mwema zaidi ya Samia, kwa sababu kipindi cha Kikwete ndio Chadema imejijenga zaidi. Tumefanya operation nyingi, tumefanya operation Sangara, tumefanya operation MFC, tumefanya mikutano nchi nzima wakati wote ule. Hiyo haki ilikuwepo, lakini alipokuja Magufuli akapoka hiyo haki. Kwa hiyo nikizungumza kwa sasa, hiyo haki imerejea tena, yani ameihuisha, ipo kikatiba, lakini ilitoka tamko ambalo haikuwa si halali, sio la kikatiba, ambalo lilizuia. Kwa sasa hiyo haki ipo, hatuhitaji tufurahie siasa za msimu wakati zipo kwa haki yetu ya kikatiba. Ndio maana nasema tunahitaji tupate mfumo, tukipata rais wa aina yoyote kwenye hii nchi aendeshe nchi kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Hatuhitaji kuja kukutana mezani tena tupongezane kwa kupewa haki za kikatiba. Tunahitaji tukutane mezani kujadili masuala mengine ambayo yanahusu nchi yetu, ikiwepo sera ya kuongoza nchi na sera mbadala za vyama vya upinzani, namna gani tunajiandaa kwenda kuchukua serikali. Lakini masuala madogo kama mikutano ya hadhara na maandamano ni haki yetu kikatiba, iwe leo iwe kesho, imeandikwa kwenye katiba kama sisi tuna wajibu wa kufanya mkutano
ambacho tutakao tufanye tutoe taarifa kwa jeshi la polisi peke yake. Lakini kwa sasa hiyo haki ipo. Mimi binafsi sijawahi kupongeza. Hiyo haki ipo na ilikuwepo na ilitakiwa kuwepo wakati wote. Sidhani kama ni wakati sahihi mtawala akisikia tunampongeza kesho anaweza akazuia kitu kingine cha kikatiba, anajua kija kufungulia tena tutampongeza. Kwa hiyo mimi binafsi sijawahi kupongeza na sidhani kama nitakuja kupongeza. Dokta, unadhani kuna tofauti gani ya siasa za chama tawala na siasa za vyama vya upinzani Tanzania? Tofauti iliyopo ni kwamba anayekuwa katika upande wa chama tawala na akaamua kufanya siasa, ina maana kwake yeye inaweza ikawa kidogo kuna unafuu. Sio lazima kuwe na unafuu kwa kiasi kikubwa, lakini inapokuja swala la usalama wake binafsi anaona kuna kaunafuu. Ndio maana hata ukiangalia kipindi kigumu cha awamu ya tano tulipokuwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2020, ilikuwa ni rahisi kwa watu kutia nia ya kugombea nafasi tofauti tofauti kupitia chama tawala. Unakuta katika jimbo waliotia nia wanafika watu 30, 70, 100 kwa sababu ni rahisi. Wakati vyama vya upinzani maeneo mengine walikuwa wanapata tabu kabisa hata ya kupata mtu mmoja ambaye yuko tayari kugombea pale. Hiyo yenyewe tu inaweza inaonesha, inaashiria ule ugumu ambao upo kwenye siasa za upinzani na ukija kwenye siasa za upande wa chama tawala. Ila vyama vya siasa vyote vipo kwa lengo moja, kuweza kupata kuungwa mkono, kama uchaguzi ukiwa huru na wa haki, wakapigiwa kura, wakaongoza serikali. Ndio lengo lao. Kwa hiyo yote ambaye anajiunga na chama cha siasa anajiunga kwa lengo hilo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza nikasema kwamba wote wanajaribu kutafuta uhalali kwa raia, kwa wananchi. Ila zile mbinu zitakazotumika, kuna wengine inakuwa ni rahisi kidogo, kuna wengine inakuwa ni ngumu sana. Nilitaka niongezee kidogo kwenye mabadiliko ya awamu na hali ya nani hii ya sasa. Nakubaliana na Mwaipaya kwamba haipaswi kusema kwamba tunashukuru, tunasherehekea kwa angalau kuwepo kwa kufunguka kwa uhuru na haki zetu kipindi hiki cha Rais Samia ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Lakini ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba hii ni fursa na iko wazi kabisa ambayo inabidi kuweza kuitumia. Na wadau wote, si vyama vya siasa peke yake, wakiitumia vizuri tunaweza tukatengeneza mazingira ambayo yataboresha siasa zetu. Kwa mfano, Chadema wameonyesha ujasiri kwa kutumia hii fursa ya utashi uliopo wa kisiasa wa Rais Samia kusema kwamba wanaenda kufanya maandamano. Zikaanza kauli pale za baadhi ya viongozi ambao wakaanza kama vile kutishia. Kuna kiongozi mmoja akasema siku hiyo itakuwa siku ya usafi, vyombo vya dola vitaenda kufanya usafi. Lakini wao hawakurudi nyuma, kwa sababu ina maana wamesoma upepo, wakaona kuna utashi wa kisiasa ambao sasa hivi unaruhusu hili jambo na lipo kikatiba vile vile. Viongozi wa juu walipokuja sasa kama vile kutoa idhini yao kwamba maandamano yaendelee, ndio unakuta hawa viongozi wakati na wenyewe wakabadilika na hata wao wakashiriki kwenye yale maandamano. Hiyo inatuonesha nini? Inatuonesha kwamba hawa wakati hawa na wenyewe pia wanajaribu kusoma ule utashi, utashi wa kisiasa kutoka juu. Wakati wanahisi kumebadilika, lakini wakati huo huo bado wana ile tunaweza tukasema kwamba ni hangover ya kule tulikotoka. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wako katika hali ya sintofahamu. Hawajui wamsaidie huyu aliyepo au waendeleze yale. Kwa sababu ule utaratibu uliokuwepo umewafanya wao waamini kama vile ule ndio utaratibu sahihi. Kuwabana wapinzani, kuwabana wanaharakati, kuwabana nani, kwamba huku kutafurahisha watawala. Ndio maana wakisoma upepo kutoka juu inakuwa ni rahisi na wao kubadilika. Kwa hiyo hata hayo mabadiliko yanayozungumzia Mwaipaya ya mfumo
yataanzia pia na mabadiliko ya mitazamo ya watu, kwa sababu mifumo inatengenezwa na watu. Kwa hiyo hawa watendaji wakati, baada ya Chadema kusisitiza na baadaye ACT nao wakafanya maandamano na ngazi za juu kuonesha kwamba hakuna shida, acha wafanye maandamano, ina maana hata hawa nao wanaanza kubadilika. Na taratibu ndio ambapo utafikia mahali hata hiyo mifumo itabadilika, kama mitazamo na tabia za hawa watu ambao ni viongozi wa ngazi za kati na wenyewe wakibadilika, ina maana tunaweza tukabadilisha. Kwa hiyo mimi naona tuko katika fursa nzuri ya kufunguka kwa fursa za kisiasa, na tuweze kuitumia vizuri, sio kubweteka na kusema kwamba sasa kila kitu kiko sawa, lakini hapa ndio muda sasa wa kuonesha kwamba haki zetu tunazifahamu, hatuvunji sheria yoyote na tutazisimamia na kuzitekeleza haki zetu. Sasa umezungumza kuhusiana na utofauti wa chama tawala, kwa maana siasa za chama tawala na siasa za chama cha upinzani. Lakini kwa mara kadhaa tumeona vyama vya upinzani pia vimekuwa vikitofautiana kisera, kiitikadi, na saa nyingine wamekuwa hata hawaungani mkono. Unafikiri kuna tofauti gani kati ya vyama, sera ya vyama vya upinzani au siasa za vyama vya upinzani kwa vyama vya upinzani? Tofauti zipo. Vyote kuwa vyama vya upinzani haimaanishi kwamba sera na itikadi zao lazima zifanane kwa sababu tu ni vyama vya upinzani. Hapana. Kama ambavyo Chadema wamesema wao ni chama cha demokrasia na maendeleo, ambao wengine wanawaita kama social democrat, center right. Lakini CUF wao wanajipambanua kama chama ambacho kinasimamia demokrasia ya kiliberali. ACT Wazalendo na wenyewe ni demokrasia ya kiliberali vile vile. Na wengine wanakuwa na itikadi zao. Kama NCCR, UDP wanakuwa na itikadi zao. Na ni lazima kuweza kuangalia kwamba hizi itikadi ni katika vitu gani hasa. Lakini wote wanaunganishwa na azma ya kushika dola, si ndio? Ndio, lakini lazima waweze kujipambanua ili mtu aweze kusema atakipigia kura chama cha ACT Wazalendo na sio CUF au Chadema. Lazima ACT Wazalendo iweze kujitofautisha na vyama vingine. Chadema pia lazima iweze kujitofautisha na vyama vingine. Na watatumia masuala ambayo yanagusa wananchi ya kila siku kuweza kuonesha kwamba sisi kwa itikadi yetu swala hili tutalitatua kwa utaratibu huu. Na wale wengine nao tatizo lile lile watasema kwamba watalitatua kwa utaratibu huu kwa kuongozwa na itikadi zao. Kwa hiyo wengine wanaweza wakasema kama vile wanataka kufanana zaidi na wajamaa, kwa maana ya ukubwa wa serikali, kwa maana ya ushiriki wa wananchi katika maendeleo yao na mahusiano yao na sekta binafsi. Wengine wanakumbatia zaidi sera za soko huria. Utakumbuka kwa mfano UDP zamani Mzee Cheo alikuwa anasema kuwajaza watu mapesa, kwa sababu yeye alikuwa anaamini katika kufungua fursa za kiuchumi, kukumbatia uchumi wa soko huria na serikali kuto kujihusisha sana, isiwe ina control sana. Kwa hiyo yeye atakapoenda kuambia watu kwamba ukitaka kufanya biashara sawa, tutakutengenezea mazingira mazuri, utaweza kuwekeza katika nchi yako na kadhalika. Wakati wengine wanazungumzia labda kuwa na mashirika ya umma katika kuendesha uchumi wa nchi. Kwa hiyo zile sera lazima zitatofautiana, na ni vyema zikatofautiana ili mwananchi anayeenda kupiga kura aweze kujua tofauti ya Chadema, tofauti ya hawa, tofauti ya hawa ni nini hasa. CUF wao walikuwa wanasema swala la haki za binadamu, uhuru wa raia ndio swala la msingi kabisa, kwamba watu wakiwa huru wanaweza kuamua sasa wao wenyewe mambo yao jinsi ambavyo watayafanya. Kwa hiyo sio lazima vifanane, ni muhimu vikatofautiana. Okay, tuwa labda nije kwako. Umemsikia Dr. hapa amezungumza vizuri kuhusiana na sera na itikadi za vyama tofauti. Tukiangalia uchaguzi wa vyama vingi wa mwaka 1995, NCCR Mageuzi iliweza kujipambanua vizuri sana, na kama vile ikapata imani ya wananchi katika maeneo mengi, lakini baadaye ikaja ikapotea. Ikaja pia kafu kwenye uchaguzi wa mwaka 2000, na tuliona pia Chadema kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 kuja mpaka mwaka 2015 mlipoanza kujiimarisha vizuri. Lakini pia
imani yenu kwa wananchi imepungua kidogo kulinganisha na hapo nyuma. Unafikiri kwa nini hali iko hivyo? Okay, kwanza ukisoma historia ya vyama vya siasa, siara kama ambavyo alianza kabisa baruani mwanzoni akasema, ukimsikiliza Profesa Lipumba anasema siasa za mwaka 1995 ni siasa ambazo zilikuwa zina imani kubwa na wananchi wenyewe, na unaangaliwa kama uchaguzi ambao ulikuwa at least una nafuu kuliko chaguzi zote. Ana tulifanya huo uchaguzi hata hayati baba wa taifa akiwa mzima pia. Lakini ukija kwenye uchaguzi wa mwaka 2000 umezungumzia chama cha wananchi CUF, lakini baadaye ukazungumza imani ya watu kupoteza imani na chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA. Imani ya CHADEMA haikupotezwa. Yaani sisi hatujapoteza imani na, yani sisi hatujapoteza, ilipotezwa na hayati John Pombe Magufuli. Kwa sababu ukiangalia siasa tangu awamu ya 5 imeingia madarakani, kwanza iliminya sana uhuru wa vyombo vya habari, ikaminya vyama vya siasa, wanasiasa maarufu sana wa kwetu wa CHADEMA kama wakina Silinde walinunuliwa kwa fedha kutoka CHADEMA kurudi CCM wakiwa kwenye viti vyao vya ubunge. Cecily Mwambe kutoka Kusini alijiuzuru ubunge wake akaenda Chama cha Mapinduzi akapewa nafasi ile ile ya ubunge. Sawa sawa. Tukaenda kule, imetokea kule Serengeti, jimbo la Serengeti, Lioba alifanya hivyo hivyo pia, alirejea chama kutoka CHADEMA, alijivua ubunge akaenda CCM akiwa bado mbunge, akapata tena ubunge kwa tiketi ya CCM. Hayo yote yalifanyika kwa ajili ya kufifisha upinzani, watu wadharau upinzani, wakate tamaa. Kwa hiyo lakini kabla hayo yote kutokea, uchaguzi wa mwaka 2014 wa local governments mlichukua baadhi ya serikali za mitaa. Sasa tukiangalia performance ya CHADEMA wakati imechukua hizi serikali za mitaa kuja kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, ni kama vile maeneo yote ambayo mko mmeashikilia hamkutekeleza ilani ya chama chenu chenyewe. Ni kama vile mlipata nafasi ya kutawala kuongoza, lakini mkashindwa kutekeleza kile ambacho mko mmekusudia. Hauoni kama hicho pengine kinaweza kuwa ni sababu kubwa zaidi kuliko hii unayosema kwamba wapinzani wananunuliwa kutoka upinzani kuja chama tawala? Nitajibu swali lako. Ukiangalia tukienda kwenye michezo, ukiangalia Simba na Yanga, Simba anafanya mazoezi vizuri kabisa, akiwa imara akienda kabiana na Yanga anaweza akashinda, na Yanga akijiandaa vizuri kabiana na Simba anaweza akashinda. Chama cha siasa akipimwi kwa maneno, akipimwi kwa sare zake, chama cha siasa kinapimwa kwenye boksi la kula. Umesema tulifanya vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014. Baada ya hapo itakiwa CHADEMA tukapimwe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, ambapo chama chetu kimeshafanya operation mbalimbali. Tumefanya operation CHADEMA Digital, ilikuwa ni CHADEMA ni msingi kipindi kile. Tumezunguka nchi nzima kusajili wanachama wa CHADEMA kwenye daftari letu la wanachama. Tumejiandaa na uchaguzi wa mwaka 2019. Sasa utanambia kwa tathmini yako, sidhani kama ipo sahihi, kwa sababu tungekuwa tumeshiriki uchaguzi wa huru na haki wa mwaka 2019, sasa ndio ungetupima CHADEMA. Ila tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Sorry, naomba nimalize. Wakati tumefanya uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa, nchi nzima tumeenguliwa ikisemekana hatujui kusoma na kuandika, tumekosea kujaza fomu. Hatukujipima kwa sababu chama cha siasa, mimi chama cha siasa najipima kwenye boksi la kula. Lakini kwa hiyo miaka ambayo mlitawala tokea 2014 mpaka 2019, nyinyi kama chama hamkujipima kuangalia mlichofanya kwa wananchi, kwa maana ya maendeleo mliyopeleka kwa wananchi moja kwa moja kupitia serikali za mitaa ambazo mlikuwa mmezihodhi? Tumejipima, ndio maana tukaongeza sasa kuweka wagombea kati tangu mfumo wa vyama vingi uanze nchini. Mwaka ambao vyama vya upinzani vilisimamisha hususan CHADEMA vijiji na vitongoji karibia vyote nchini wagombea ni uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa. Ndio maana serikali ilipopima ule mziki wa CHADEMA waliengua wagombea wote nchi nzima. Sisi tumepewa nafasi ya kuongoza baadhi ya serikali za mitaa, tumeongoza kata. Kuna lipi ambalo mmelifanya kwenye hizo serikali za mitaa ama hizo kata ambazo mko mmezishikilia? Okay. Kwanza ujue sisi CHADEMA sera yetu, sisi tukichika ofisi ya serikali ya kijiji, mtaa au kitongoji, tunatoa huduma zote bure. Hilo la kwanza. Jambo lingine, tunatumia nguvu ya umma. Sisi falsafa yetu ni people's power, ni nguvu ya umma. Tunashawishi wananchi kujenga utamaduni wa kutumia nguvu katika miradi.
tumeanzisha masoko mbalimbali ya kijamii, tumeanzisha shule. Ni kipindi ambacho chama cha Chadema kwa kushirikiana na wananchi kimejenga shule nyingi za msingi, na pia vile vile tumesupport maendeleo kujenga vituo vya afya kwa kutumia nguvu ya wananchi. Mwenye tofali alileta, mwenye ndoo ya maji alileta, mwenye pesa ya sumenti alileta, kwa sababu sisi falsafa yetu ni nguvu ya umma. Kwa mkoa mlikuwa mnashirikiana na wananchi na serikali ambayo pia ni serikali tawala. Na ukiwasikiliza kwenye maeneo yako ya baadaye, walisema kwa maeneo makubwa, maeneo ambayo yaliongozwa na upinzani, hawakuleta maendeleo kwa 100%, kwa sababu wanaamini kuisupport serikali ya upinzani ni kuonyesha kwamba, kwa sababu sisi tunasimamia vizuri fedha za wananchi, tukipewa mradi tunasimamia kwa 100%. Na hata kama ulipata fursa ya kumsikiliza aliyekuwa meya wa halmashauri ya Moshi, alizungumza hivi karibuni akielezea mradi wa stendi kubwa ya Moshi, jinsi ambavyo waliuacha ule mradi, walipofikisha mpaka sasa haujaendelea na fedha nyingi zimeliwa. Kwa hiyo sisi falsafa yetu ni kusimamia nguvu ya umma katika maendeleo ya kijamii, na tumefanya hivyo maeneo mengi. Tumejenga Ubungo, tulikuwa na Mayor Jacob, tumejenga Kinondoni, tumejenga halmashauri ya Mbeya, tumejenga halmashauri ya Arusha. Ndio maana wananchi wamekuwa na imani kubwa. Lakini maeneo mengi miradi ya kimkakati haikupelekwa kwa sababu tuko na wabunge wa upinzani, na hii sehemu mkinichagulia mpinzani sitapeleka maendeleo. Kwa hiyo hii ni kauli ya rais, mtoa fedha, ni rais anasaini fedha za miradi yote nchi hii. Kwa hiyo kama kauli kama ile ilikuwa inatoka, tunaamini kama maeneo mengi ambayo sisi tumeongoza hatukupata miradi mikubwa ya kimaendeleo kwa sababu serikali iliogopa ikifanya hivyo tutaonyesha kwamba sisi tunaweza kusimamia tofauti na serikali ambayo inaongoza miaka yote. Sawa, daktari, ulikuwa na kitu cha kuongezea kwenye namna ambavyo imani ya wananchi imeshuka kwa baadhi ya vyama vya upinzani? Tafiti ambayo tumefanya Twaweza kwanza inaonyesha kuunga mkono ama kujihusisha na siasa, ile imani ya watu sio kwamba imeshuka kwa vyama vya upinzani peke yake, ni kwa siasa kiujumla, hata upande wa CCM. Sizikumbuki zile takwimu moja kwa moja, lakini tulikuwa tunauliza swali kipindi cha nyuma, tunalirudia lile swali kila mwaka, kuwauliza watu kama wanaunga mkono chama chote cha siasa. Ile idadi imeongezeka hasa kipindi kile cha Magufuli. Idadi ya watu ambao hawaungi mkono chama chote cha siasa imeongezeka, na hiyo inaonyesha kwamba wamechoshwa na siasa. Kuna swali jingine ambalo tuliwauliza kwenye takwimu za mwaka 2018 ukilinganisha na kipindi cha nyuma, ambapo tuliwauliza swali ambalo waseme kama wanakubaliana au hawakubaliani na kauli ifuatayo. Na kauli yenyewe ni kwamba baada ya uchaguzi tuachane na siasa, tulete maendeleo kwa wananchi. Kipindi cha nyuma wananchi waliokuwa wanakubaliana na hiyo kauli, idadi yao ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na 2016, 2017 na 2018. Na hiyo inatokana na kwamba pamoja na zile skendo kubwa kubwa za rushwa nyingi kuibuliwa hasa na wanasiasa wa upinzani, na serikali yenyewe kuonekana kama vile kuna hatua fulani inafanya, lakini wananchi hawakuona faida yoyote ya hatua ambazo serikali zichukua kwa zile scandals. Kwa hiyo watu wakawa kama vile wamechoshwa kujadiliana masuala ya kisiasa. Kwa hiyo wakawa wanaunga mkono kwamba tuachane na siasa, tu focus kwenye maendeleo. Kwa hiyo ile idadi ya watu ambao wamepungua wanaounga mkono Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani imepungua. Kwa hiyo sio kuungwa mkono kwa upinzani pekee yake ambako umepungua, ni kote. Kwenye swala la kwamba 2015, 2014 uchaguzi umefanyika, vyama vya upinzani vimepata fursa nyingi, kwa mfano ACT Wazalendo walikuwa wanaongoza halmashauri ya Kigoma Ujiji, kwa sababu wameshinda viti vingi pale vya udiwani, mpaka wao ndio wanaongoza. Kuja kusema kwamba waweze kuonesha ni kwa kiasi gani wamewaletea wananchi maendeleo, halafu wananchi waweze kuwapima, inakuwa ngumu, kwa sababu kama alivyoongea Mwaipaya, kulikuwa na juhudi za makusudi kabisa za kutoka upande wa serikali ambao umefungamana na chama tawala kuweza kuhujumu maendeleo ya wananchi ili
kile chama ambacho kinaongoza katika lile eneo kisije kikaonekana chenyewe ndio kimepeleka maendeleo pale. Kwa mfano, halmashauri ya Kigoma Ujiji imekuwa ikipata hati chafu kwenye ukaguzi wa CAG. Ukija ukiangalia sababu za kupata hati chafu ni kwamba nyaraka muhimu hazikuwasilishwa, ambazo ndio ofisi wakaguzi wa CAG wangezitumia waweze kuona kama kila kitu kilifanyika inavyotakiwa ama la. Kwa nini nyaraka hazikuwasilishwa? Hazikuwasilishwa na watendaji ambao ni waajiriwa wa serikali, sio wa chama cha ACT, ni waajiriwa wa serikali. Na madai ni kwamba hawakuwa na mafuta ya kupeleka zile nyaraka Dodoma. Kwa hiyo unakuta hizo ndio sababu. Kwa hiyo wale watapata hati chafu kwa sababu kuna nyaraka muhimu hazipo. Kwa hiyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameshindwa kuzipata na kuweza kukagua. Lakini unaona kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kimefanyika kwa makusudi ili kuweza kuwahujumu hawa wasije wakaonekana wamepata hati safi, halafu upinzani ukawa umeshine. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini pia na hiyo ya kwamba kuwaadhibu watu kwa sababu wamechagua upinzani. Hilo limefanyika maeneo mengi. Lakini hata upande wa wananchi wenyewe, hasa katika ngazi za vijiji. Sisi kama tuwaweza katika tafiti ambazo tumefanya katika vijiji vingi, zaidi ya vijiji 60, tumeliona kwamba wananchi wanaacha kushirikiana kwa sababu kama aliyeshinda nafasi ya wenyekiti wa halmashauri ya serikali ya kijiji ni kutoka chama fulani, basi wananchi wa kile kijiji ambao ni wa chama kingine, kama kuna shughuli ya kujitolea, sijui wakakusanye mawe kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, hawaendi kushiriki. Ili wale wafeli uchaguzi ujao waseme kwamba walishindwa kutimiza ili wao waweze kuchaguliwa. Kwa hiyo kuna hiyo kuhujumiana hata miongoni mwa wananchi wenyewe kwa sababu za kisiasa. Wanaona kabisa hili jambo ni la muhimu, lakini wanaona tukishiriki ina maana watakao kuja kuchukua sifa ni hiki chama ambacho ndo kimeshinda hapa. Kwa hiyo katika muktadha kama huo kuweza kuhukumu kusema kwamba mlishinda mkapata nafasi, kwa hiyo kwa sababu mmeshindwa kuwapelekea wananchi maendeleo ndio maana wananchi waungi mkono, hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini katika baadhi ya maeneo wananchi wenyewe wakaamua kwamba kwa kuwa wameona serikali kwa maksudi kabisa inawaadhibu kwa sababu walimchagua mpinzani, basi wanalazimika wasimchague mpinzani ili na wao waletewe maendeleo. Lakini sio kwamba eti kwa sababu yule mpinzani ameshindwa kuleta maendeleo, ila kwa sababu wanajua wataadhibiwa na serikali. Kwa hiyo wanaamua wafanye kile ambacho kitawaletea maendeleo hata kama sio kitu sahihi. Kwa hiyo hapo ina maana uchaguzi ule tena sio huru wala sio wa haki, kwa sababu kuna sababu ambayo imewashurutisha wao kuweza kupiga kura kwa namna fulani. Kwa sababu wakipiga kura kutokana na wao walivyojisikia na walivyoamua, haitaleta manufaa, haitaleta matunda yale wanayotarajia. Sasa hivi kidogo uwanja wa siasa umebadilika na umekiri mwenyewe kwamba kuna vitu ambavyo awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inajaribu kufanya kuweka uwanja sawa wa demokrasia. Unafikiri wewe na chama chako mnashirikiana vipi na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba unasukuma ajenda ya chama chako? Kwanza ikumbukwe sisi chama chetu, chama cha Chadema, tumefanya mazungumzo na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini yale matarajio makubwa ambayo tuliyaweka kwake hayajapatikana. Kwa hiyo nazungumzia maridhiano ambayo tumefanya kati ya Chadema na serikali iliyopo madarakani, ambayo maridhiano hayo tuliamini kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tulimueleza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa nchi kwamba tungeatibu hata haya matatizo mengi ya kiuchaguzi ambayo tunazungumza, wa Tanzania kuchagua kiongozi wanayemtaka asitangazwe akatangazwa mtu mwingine, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia sana kufifisha jitihada za demokrasia, na watu wengi wamekata tamaa kwa sababu asilimia kubwa hata ukienda kupiga kura yule ambaye wanamtaka hatangazwi. Basi tukazungumza na Chama cha Mapinduzi na ajenda ya kitaifa ikaibuka tupate katiba mpya. Tumezungumza nao na baada ya hapo wakapeleka muswada wa sheria bungeni. Tukajua wenda wamejifunza kule ambako tumetoka. Wenda wanatamani yale ambayo yalitokea mwaka 2019 na mwaka 2020 yasijirudie tena. Lakini
Serikali ya Chama cha Mapinduzi na Rais Samia mnaweza mkazungumza vizuri kwenye maazi ya mambo ambayo hayahusiani na uchaguzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi likifika swala la uchaguzi wanabadilika, wanakuwa mbogo kabisa. Hata zile sheria ambazo wamezipitisha hivi sasa, licha ya maoni mengi ya wadau, maoni ya TCD, maoni ya taasisi mbalimbali, maoni ya Kanisa Katoliki, maoni ya Shule ya Maimamu, maoni ya Kanisa la KKT, lilifika, hata mimi pia, sisi kama baadhi ya vijana wa Chadema Bavicha, tulifika mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni yetu namna gani tunaweza tukanusuru nchi yetu kuelekea kwenye machafuko ya kiuchaguzi. Tukatoa maoni kwamba nchi inahitaji katiba mpya, nchi inahitaji tume huru ya uchaguzi iliyo huru, tupate mifumo ya uchaguzi, kwa sababu changamoto kubwa sana ya kimifumo ya kiuchaguzi hususan yapo kwenye tume ya uchaguzi. Si kujiandikisha kupiga kura, kuna changamoto. Sasa hivi tunaelekea karibuni zoezi la kuandikisha kupiga kura litaanza, lakini bado vyama vya siasa hatujashirikishwa, na sisi ndio wadau wakubwa wa uchaguzi. Mwezi Kigoma linaanzia. Kigoma. Hatujashirikisha vya kutosha. Tukienda kwenye tume, wakurugenzi wa halmashauri wamelalamikiwa sana kuhusu masuala ya kujishirikisha na uchaguzi. Lakini sasa hivi sheria iliyopitishwa inasema mkurugenzi wa halmashauri sio lazima kusimamia uchaguzi. Kwa mtu akishasema sio lazima, anaweza kusimamia au asisimamie, kwa sababu sheria ikishasema sio lazima, sio katazo la kisheria. Ukishaambiwa sio lazima, anaweza kusimamia au asisimamie. Lakini vile vile sasa hivi wametunga sheria kwamba ndani ya kituo cha kusimamia kura sasa tutakuwa tuna polisi. Leo hii uende Kigoma pale, umweke polisi ndani ya kituo cha kupigia kura akae. Mwananchi wa kawaida kabisa yule bibi wa kijiji aende aambiwe, bwana tumeenda, mimi nimeenda shapiga kura lakini ndani kuna polisi. Wapo watu ambao hawataenda kupiga kura kwa sababu sio utamaduni ambao wameuzoea. Polisi amekuwa kwenye kituo cha kupigia kura, amekuwa yuko nje ya kituo cha kupigia kura. Lakini sasa hivi sheria inamruhusu sasa polisi kukaa ndani ya kituo cha kupigia kura. Tumelalamikia kama wadau wa uchaguzi. Kwa wewe fikiria, sisi wadau, yani mimi ukizungumzia habari ya uchaguzi, mimi ni mwanasiasa, mimi ni mdau, naenda kugombea au mgombea wa chama changu atakwenda, mimi nakwambia hii sheria kwanza itapunguza idadi ya wapiga kura. Kwanza itapunguza, pili itaipunguza imani ya wapiga kura. Lakini serikali haijasikiliza. Hiyo sheria imepitishwa na bunge na rais ameshaisaini. Sasa kama mimi simpimi Rais Samia kwa maneno yake mazuri akitoa kinywani, mimi nampima kwenye vitendo. Hizi sheria alizo saini, je, zina mabadiliko yote? Hazina mabadiliko yote. Tunaenda kwenye maharamiko makubwa sana. Watu walitamani, wamebadilisha jina la tume, wanaita tume huru. Tume huru ya uchaguzi. Uhuru wa tume sio jina peke yake. Leo hii rais wa nchi, Rais Samia, endapo atagombea yeye, akishatangazwa hauruhusu kwenda kupinga matokeo yake mahakamani. Hiyo sio tume huru ya uchaguzi. Uhuru wa tume inahojiwa. Uhuru wa tume, kila mtu anakuwa na maoni na tume hiyo. Anaweza kaenda mahakamani akapinga matokeo. Lakini vile vile sheria hiyo hiyo waliopitisha na bunge wanasema mtu hatopita bila kupingwa. Kwa sasa akipita bila kupingwa atakwenda kupigiwa kura za ndio, hapana. Yes. Hicho sio tulichokuwa tunakitaka peke yake. Sababu za kumfanya mtu huyo apite bila kupingwa ni nini? Mtu kwa leo hii amekosea kujaza jina, anakatwa. Mtu amekosea kugonga muhuri, anakatwa. Mtu amekosea kuandika tarehe, amekatwa. Sasa hivi kwa mfano, kama ingekuwa mtu akikosea kujaza jina, unaweza akakosesha haki ya kupata haki yake ya msingi. Leo hii ukimpeleka mwanao shule, ukienda kumwandikisha darasa la kwanza, ukikosea kujaza jina, ndio sababu ya mwanao kutoendelea na masomo shuleni. Utaitwa kama mzazi, utasahihisha jina la mwanao, mwanao ataendelea kusoma shule. Kwa hiyo sisi tunahitaji katika siasa, ikitokea changamoto yoyote, hatuwezi tukakosesha maelfu ya jimbo. Jimbo la Temeke lina watu zaidi ya 500,000. Mimi nimegombea jimbo la Temeke, nimekosea kujaza jina, unakosesha haki watu 500,000 wa Temeke. Tuliwaambia zile sheria ambazo zipo kikatiba, mtu ataenguliwa kugombea endapo atakuwa hana akili timamu. Ni sheria ipo kikatiba. Ndio. Atakuwa sio raia wa Tanzania, sheria ipo kikatiba. Au mtu atakuwa amefungwa gerezani kwa kipindi cha miezi 6 na kuendelea. Hizi sheria zipo wazi, mtu aenguliwe kwa makosa haya basi ya kikatiba, lakini haya makosa yote madogo madogo yarekebishe. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnaweza mkazungumza kila kitu, linapofika swala la uchaguzi, hata kama ni ndugu yako wa Chama cha Mapinduzi, hawana undugu kwenye uchaguzi. Ndio maana tumepata maumivu makubwa sana kwenye uchaguzi, hasa watu wamepigwa, watu wameumizwa. Ikifika swala la uchaguzi, wanatolewa
polisi bara na jeshi kwenda Zanzibar kupora haki ya Wazanzibari. Hapa bara watu wamekufa kwenye chaguzi. Iko wazi ukisoma ripoti ya haki za binadamu tangu miaka kitabu chao walichozindua mwaka 2023 cha miaka 30 kinaonyesha mauaji na madudu yaliyotokea kwenye ukuaji wa demokrasia nchini. Vitu viko wazi, serikali inajua, Rais Samia anajua, na sisi tunajua. Tumemwambia Mheshimiwa Rais uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020 umeturudisha zaidi ya miaka 30 nyuma tulikotoka. Kama ulivyotoa speech yako ya kwanza unaapa kuwa rais kwamba hautamani tuendelee kwenda mbele kwa mashaka. Unatamani utengeneze utengamano wa kitaifa. Basi rejea kauli yako hiyo kuhusiana na sheria za kiuchaguzi, kwa sababu tunapohitaji katiba mpya hatulea kutukulenga uchaguzi peke yake. Twende kwenye mahakama za nchi hii, kwa sababu kizungumzia uhuru wa watu unazungumzia pia uhuru wa mahakama. Je, tukikosana kwenye uchaguzi ukienda kwenye mahakama za nchi hii, mahakama ya Tanzania inatoa haki kwa maskini na tajiri? Yani leo hii maskini akienda kwenye mahakama ya Tanzania ana kesi na tajiri, ana uwezekano asilimia moja kupata haki yake? Hapana. Hiyo ipo wazi na kila mtu anajua. Kwa hiyo tukasema tunahitaji tufumue mifumo ya nchi yetu, tuongoze nchi kama ambazo nchi ambazo zimeendelea. Ukiangalia nchi yetu kwa kweli bado tuna mkwamo mkubwa hususan wa kimaendeleo, mkwamo wa kidemokrasia, mkwamo wa kisiasa, kwa sababu watawala walioko madarakani wanachowaza wao ni kulinda madaraka peke yake. Wenda tukajua mwanzo tumewashauri sana sisi wanasiasa. Sasa nilishtuka nilipoona Kanisa Katoliki limeenda mbele ya kamati ya bunge kutoa maoni na wakitoa evidence za mauaji yaliyotokea kwenye chaguzi mbalimbali. Tukajua serikali hii ni serikali sikivu, itasikiliza. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi likija swala la uchaguzi, swala la ulaji wa mawaziri wa bunge na serikali, kwa kweli hawako tayari kusikiliza. Unataka kuniambia kwamba hamna agenda yote ambayo Chadema may present forward na serikali wakaizingatia katika kipindi hiki chote ambacho mmejaribu kufanya maridhiano? Chadema kama chama cha siasa tumewashauri mengi sana serikali. Tuliwaambia hata wanavyojenga kituo kikubwa cha mwendo mabasi mwendo kasi pale Jangwani, kuambia hapo Jangwani huwa yanajaa maji. Mheshimiwa Mnyika akiwa mbunge wa Ubungo akamwambia hapo Jangwani usijenge makao makuu ya mwendo kasi, huwa yanajaa maji hapo. Hawakutusikiliza. Leo hii mvua ikinyesha pale Jangwani yanajaa maji, mafuriko, na wamejenga. Kwa hiyo hoja ikitolewa na mpinzani, kwanza hawaangalii ushauri wetu. Wao wanachojali tukiwasikiliza, tumewapatia sifa hata kwenye hizi sheria za uchaguzi. Sio kwamba nyinyi ndio mnakuwa reluctant, kwa sababu nakumbuka TCD walisema wakiwafuata kuja kuomba maoni, serikali ikija kuomba maoni kwenu, nyinyi mnakuwa mtoi ushirikiano kwenye hilo. Sawa, Chadema hawatoi ushirikiano, TCD wametoa ushirikiano, kikosi kazi kimetoa ushauri, Kanisa Katoliki limetoa ushauri, shule ya maimamu imetoa ushauri, KKT wametoa ushauri. Hao sio Chadema, hao wamesikilizwa. Chadema mmekuwa mkijipambanua pia kwamba mmekuwa mkipambana sana na vita ya rushwa. Kwenye majukwaa kadhaa mmekuwa mkizungumzwa rushwa ni adui ya haki, na mmekuwa pia mkitubulia kesi nyingi ambazo zimekuwa zikitokea nchini ikiwemo EPA, Escrow, Richmond na masakata mengine. Hivi karibuni makamu mwenyekiti Tundu Lissu alinukuliwa akisema kwamba kuna fedha chafu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na akaendelea mbele kusema kwamba fedha hizo hazina nia njema na Chadema. Hili lina ukweli kiasi gani? Okay, kwanza ijulikane makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu cha Chadema. Na kama tunakemea rushwa hadharani kwa serikali, hatutasita kukemea rushwa hadharani ndani ya chama. Ukiona chama kinachotoka mbele kinajikosoa chenyewe, kinaonyesha mwanga kwamba hakikubaliani na hayo matendo machafu ambayo anataka yakikabili chama chetu cha Chadema. Mimi binafsi ninapongeza jitihada zake ambazo anazifanya. Hautaona kitu kama hicho kimejitokea kwenye chama chochote cha siasa. Hawezi ukiendelea kuficha uovu ulionao na unaokukabili, hawezi hata ukishika dola, ukishika madaraka, hauwezi kusema maovu ya serikali yako hadharani ambayo inafanyika hivi leo. Hakuna mtu mwenye ujasiri wa Chama cha Mapinduzi kutoka hadharani kusema maovu ya serikali.
Kama Chadema inatoka hadharani inasema maovu ambayo yanataka kujitokeza ndani ya taasisi ya Chadema, ni mwanga mzuri wa kushika madaraka kama tunaweza tukajiwajibisha sisi wenyewe. Kwa hiyo ni kweli kuna pesa chafu ndani ya chama cha demokrasia. Mpaka makamu mwenyekiti amekuja kusema hadharani na fedha haichagui mkondo wa kwenda. Kwa hiyo kama fedha inaonekana watu wanatoa fedha kwenye uchaguzi, yeye kama mwenyekiti wa kamati zinatolewa na nani? Unavyosema watu wanatoa fedha. Yeye unayemsema aliwataja watu wawili kama Abduli na mama yake. Mimi sisemi Abduli gani kwa sababu mama yake na mama Abduli Tanzania wako wengi, lakini alisema fedha za mama Abduli na mama yake. Alisema hivyo, lakini akikubwa kweli tunaendelea na chaguzi za chama ndani ya chama. Tupo kwenye kanda ya Nyasa, kanda ya Victoria pamoja na kanda ya Serengeti. Na hiyo kauli viongozi wote wameisikia, wanachama pamoja na wapiga kula kwenye chaguzi ndani ya chama. Na nimesema sasa hivi kuna chaguzi mbalimbali za kanda zinaendelea. Kuna chaguzi ya kanda ya Nyasa, kuna chaguzi ya kanda ya Serengeti, lakini vile vile tuna chaguzi ya kanda ya Victoria ambako mwenyekiti wangu wa baraza la vijana wa Chadema Mheshimiwa John Pambalu anachuana na kigogo wa Chadema Ezekiel Dibobo Wenje. Kwa hiyo wanachama wameshasikia kuna viashiria vya rushwa kwenye hizo chaguzi ambazo zinaendelea. Ni wakati wa wanachama wenyewe kwanza kupima wagombea. Wakipewa pesa, basi ndizo pesa za rushwa ambazo zimezungumzwa kwenye uchaguzi. Wasipopewa pesa, basi watakwenda kudhibitisha hiyo kauli ambayo imetolewa na mheshimiwa makamu mwenyekiti. Lakini ukisoma katiba yetu ya chama inazungumza wazi rushwa ni aina gani: kusafirisha wajumbe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuwaraza wajumbe siku ya kuamkia kupiga kura ni sehemu ya rushwa, kuwanunulia wapiga kura chakula ni sehemu ya rushwa. Ni katiba yetu ya Chadema imezungumza mambo haya. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi sio mnafiki kwenye hiki chama. Napongeza hiyo kauli, na hata tukishika serikali watu kama hao hatuwezi tukatoka kwenye media tukawaita watu ambao wanaleta chokochoko na serikali. Ni tunachukua ushauri wake kama makamu mwenyekiti, tutakwenda kufanyia kazi kama chama, kwa sababu sisi kama chama cha siasa itakuwa tujipime na tusaishe vizuri kabisa, kwa sababu tuna mpango wa kwenda kushika dola tukiwa wasafi kuliko chama ambacho kinaongoza hivi sasa. Na ni hatua gani ambazo mtakwenda kuwashughulikia sasa au kwenda kuzichukua dhidi ya hawa ambao mtawabaini kwamba wamechukua hizo fedha? Tutawaonea, tutawashughulikia kwa mujibu wa katiba kama ambavyo inazungumzwa, kwa kuwaita kwenye kamati za maadili za kanda kama ni ngazi ya kanda, tutawaita kwenye kamati ya maadili ya taifa kama ni ngazi ya taifa. Tutawashughulikia kwa mujibu wa katiba ya chama chetu endapo watathibitisha ni kweli wamepokea rushwa na aliyetoa rushwa. Wote watashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za rushwa na sheria ya rushwa ambayo vinasema hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi kama chama chetu kimepokea hiyo taarifa, tunafanyia kazi. Na sisi kama Bavicha, ukisoma mwongozo wetu wa Bavicha, sisi ni watoto wa chama, sisi ni walinzi wa rasilimali za chama. Rasilimali za chama ni pamoja na viongozi wa chama hiki. Kwa sisi tumepokea, tutakwenda kuchunguza pia kama Bavicha, kwa sababu kati ya chaguzi ambazo zinaendelea kuna chaguzi za viongozi wa vijana pia ngazi mbalimbali ndani ya chama. Kwa hiyo ni hatua nzuri ya kutoka hadharani kukemea rushwa. Kwanza watu wenye akili timamu wanatakiwa ipongeze Chadema, kwa sababu hakuna chama chochote cha siasa, hata serikali yenyewe haijawahi kutoka hadharani kukemea rushwa ndani ya serikali, kukemea rushwa ndani ya chama chake chenyewe. Kwa hiyo ni hatua nzuri, kama una utamaduni mzuri wa kutoka kusemana. Ukiona chama kinaficha mambo yake ya ndani kwa 100%, hata tukishika serikali tunaweza tukaficha mambo yetu kama sehemu za siri pia. Kuna issue ya kwamba aina ya viongozi ambao wanakwenda kugombea kwenye hizi nafasi za chama ni kama vile majina ni yale yale. Kila mwaka wanapotokea nafasi wanaojitokeza ni wanasiasa ambao tumekuwa tukiwashuhudia kwa muda mrefu. Huko nyuma pengine walikuwa wabunge, sasa hivi wamekuja kugombea kwenye nafasi za kanda. Hauoni ni kama vile mnanyima fursa ya kuwaibua wengine kama nyinyi wakinatoa Mwaipaya? Nitakujibu, na sidhani kama ni sawa. Ukiangalia kanda ya Serengeti anayegombea ni Lucas Ngoto, alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu. Anagombea na dada Gimbi Masaba,
amewahi kuwa mbunge wa viti maalum, lakini hana umaarufu huo ndani ya chama. Lakini katiba yetu vile vile, labda ni nende na kanda ya Victoria, anagombea mheshimiwa John Pambalu, ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, ni ngazi ya vijana. Sasa hivi anakwenda kugombea ngazi ya chama, amekuwa kisiasa. Kwa hiyo mimi nafurahia kwa sababu ametoka stage ya kwanza na kwenda kwa stage ya pili, amekuwa kisiasa. Anagombea na Ezekiel Wenje, ni uchaguzi wa kidemokrasia. Lakini kwenye kanda ya Nyasa, mtu mpya ambaye ameingia kugombea, hajawahi kugombea, amekuwa tu mbunge, ni Joseph Mbirinyi ambaye ni Sugu, ndiye anakwenda kugombea. Lakini pia anachuana na mwenyekiti anayemaliza muda wake, Peter Simon Msigwa. Ni mchuano wa ndani ya chama, lakini uchaguzi wa Chadema ni uchaguzi wa kidemokrasia. Na ukizungumzia demokrasia haizui, haiweki ukomo wa mtu kugombea. Demokrasia inaweka uhuru wa haki wa kuchagua kiongozi. Kwa hiyo hata mtu akigombea mara 100, kama uchaguzi wake ni huru na haki, anagombea na watu wanakwenda kumchagua. Kwa sababu kizungumzia demokrasia, namna gani mtu anapitia kwenye mchakato wa kiuchaguzi. Kwa hiyo sisi mchakato wetu wa kiuchaguzi ni wa huru na haki. Mtu yoyote anaruhusiwa kugombea hata mara 800, kama watu wapiga kura akienda kuomba kura wakashawishika na yale ambayo ameyafanya nyuma, au na yule mpya ambaye anataka kuingia afanye mengine mazuri zaidi, watamchagua kiongozi ambaye anafaa. Na hiyo ndio tafsiri halisi ya demokrasia ndani ya chama chetu. Awamu ya sita inazungumza maridhiano, na nyinyi kidogo mmekuwa mko nyuma kwenye hilo swala maridhiano. Nafikiri mbali na maridhiano ambayo mnafanya nyinyi na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, mnaona mko katika uwanja mmoja nyinyi na vyama vingine vya upinzani, kwa maana kwamba nyinyi na vyama vya upinzani vingine mnaridhiana kiajenda na kiitikadi na sera. Kwanza ukizungumzia maridhiano, tuliyataka tangu kipindi cha Rais hayati John Pombe Magufuli. Ukisoma katika historia, wakati unaazimisha maazimisho ya uhuru pale Mwanza, Chadema tulialikwa kwenye maazimisho yale, na mheshimiwa Freeman Yakeri Mbowe, mwenyekiti wa chama chetu, alimwambia mheshimiwa rais, katika uongozi wako kuna wengine wanacheka, wengine wanaria. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunaomba tuwe tuna mjadala wa kitaifa, tuweze kuweka upatanishi wa taifa letu. Lakini Rais Magufuli hakuamini katika falsafa ya mazungumzo. Lakini Samia amekuja na falsafa ya kuzungumza. Lakini mpaka hivi sasa, hata ukisikiliza kauli za viongozi wa Chadema wenyewe, wanasema hayo maridhiano kati ya Chadema na CCM mpaka sasa hayaendelei. Kwa sababu tukizungumza habari ya kubadilisha sheria ambazo zimetufikisha hapa tulipo, tunatamani tu tuna demokrasia nchi dunia nzima ione kama Tanzania kuna demokrasia. Lakini hakuna demokrasia bila vyama vingi. Kama una katiba yako inaruhusu vyama vingi, basi wahisani wako wa maendeleo wakija kuletea mikopo kwenye nchi yako, kweli waamini kama kweli unawabidi katika demokrasia. Lakini sasa hivi Chama cha Mapinduzi na serikali hiyo, katika zile 4R za mheshimiwa rais, issue ya maridhiano kwa sasa hakuna maridhiano yoyote ambayo yanaendelea. Na hata yale matunda ambayo tutegemea tutayapata kwenye maridhiano, mazungumzo ambayo tayari tumeshayafanya, hakuna utekelezaji wowote ambao umefanyika. Umefanyika wameachiliwa wafungwa wa kisiasa, ni haki, ni watu wameachiliwa. Lakini yapo kisheria. Yaani kwa mfano leo hii Rais Samia akiachilia kile, akiondoka kwenye kile kiti, ameacha sheria ambaye hata mlisi wake akija, yale ambayo yalishatokea huko nyuma hayawezi kujitokea tena. Hakuna kitu kama hicho. Hatuhitaji maridhiano ya maneno. Tunahitaji maridhiano ya kisheria. Tuandike katika sheria zetu za nchi. Hazitasaidia Chadema peke yake, zitaisaidia nchi yetu, lakini pia zitasaidia kizazi kinachokuja katika taifa. Kwa sababu sisi hatuangalii katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja, wala haki ya mtu mmoja mmoja. Tunaangalia haki ya taifa letu la Tanzania. Dokta, wewe kwa upande wako, nadhani maridhiano ambayo yanaendelea sasa baina ya serikali na vyama vya upinzani yanakupa picha gani? Kuna hatua zimepigwa, na hapa nitazungumzia hatua za maridhiano kupitia kituo cha demokrasia Tanzania, Tanzania Center for Democracy, ambapo sisi kama Twaweza na mimi binafsi kwa kuiwakilisha Twaweza tumekuwa tukijihusisha kwa ukaribu kabisa. Mara tu baada ya Rais Samia kuingia madarakani, viongozi wa TCD, kwa sababu TCD ni taasisi, yani ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imeundwa kwa mjumuiko wa vyama vya siasa,
Mwanzoni ilikuwa ni vyama vya siasa ambavyo vina wabunge. Lakini kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020, ina maana vyama kadhaa vingekosa sifa ya kuendelea kuwa mwanachama wa TCD. Kwa hiyo kikao cha juu kabisa cha TCD wakabadilisha taratibu zao, kanuni zao, na kusema kwamba ni vyama ambavyo vina idadi fulani ya madiwani, sikumbuki ni wangapi, ili vyama vingine viendelee kubakia kuwa wanachama. Na sio vingi, ni 4, 5, 6 hivi, kama na kumbukumbu vizuri. Vyama vingine ambavyo havina wabunge, havina madiwani, sio wanachama wa TCD. Kwa hiyo kupitia TCD, kama chombo chao, cha maridhiano, ambacho asili yake ni uchaguzi wa mwaka maridhiano ya Zanzibar baada ya machafuko ya mwaka 2001, uchaguzi wa mwaka 2005, kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar baada ya mwaka 2010, kwa TCD ndio ikawa imeshika kasi. Lakini kipindi cha Rais Magufuli, ambaye hakuamini katika maridhiano, hata TCD kama taasisi ambayo ilikuwa inapata ruzuku pia kutoka serikalini, ikakatiwa hiyo ruzuku, ikawa inaelekea kufa. Kwa hiyo baada ya Rais Samia kurudi madarakani, viongozi waliokuwa wa TCD, kiongozi wanani hii wa ACT Wazalendo ambaye ndo walikuwa wana wenyekiti wa TCD, akaamua sasa kuanza kuifufua TCD na kutafuta wadau wengine, ikiwemo Twaweza, kituo cha sheria na haki za binadamu, na wadau wengine tukafuatwa ili tuweze kusaidia kufufua TCD. Na zoezi mojawapo ilikuwa ni kutengeneza mpango mkakati wa miaka minne mitano wa TCD, ambapo mimi nilikuwa nina, kwa kuiwakilisha Twaweza, ndo nilikuwa facilitator mkuu katika zoezi la kutengeneza strategic plan, ambapo wanaletwa wawakilishi wa vyama wanachama wa TCD. Mwanzoni kikao cha kwanza kabisa, kwanza wakati tunakubaliana nani watakao shiriki, kawa tunauliza kuhusu ushiriki wa Chadema na ushiriki wa CCM. Kwa sababu tulikuwa tumeshafahamu Chadema hawataki kushiriki, au wakishiriki wanaweza wakaleta watu wa ngazi za chini. Lakini Chadema ikishiriki vizuri, wakithibitisha kwamba watakuja kwenye kikao, CCM hawaji. CCM wakiwahi kusema kwamba watakuja kwenye kikao, Chadema hawaji. Kwa hiyo vile vikao vya kwanza kutengeneza ule mpango mkakati, vikao vinakuwa vigumu kwamba sasa huu mpango mkakati utakuwa vipi wakati vyama vingine vinakosa uwakilishi ambao ni muendelezo. Kwamba kikao hiki Chadema wamekuja, kikao kijacho Chadema wameamua kutokuja kwa sababu CCM wamekuja. Lakini Chadema wakaweka hoja zao. Chadema wakaweka hoja zao. Sababu yao kubwa ikawa kwamba tutakaaje kwenye meza kutengeneza mpango mkakati wakati mwenyekiti wetu yuko kizuizini? Kwa sababu ilikuwa kipindicho bado mwenyekiti wa Chadema yuko kizuizini wakati tunaanza mchakato wa kutengeneza hii strategic plan. Baada ya kutolewa kizuizini, Chadema wamekuwa wakishiriki kikamilifu na CCM wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Hata kuna mkutano ambao ulifanyika wiki iliyopita tu, Chadema na CCM vyote vimeweza kushiriki kikamilifu kabisa na kuleta viongozi wa juu kabisa wa kila upande. Kwa mashirikiano katika maridhiano, hasa katika ujenzi wa demokrasia, kuna hatua zimepigwa. Kutoka kule ambako ilikuwa wanaviziana katika namna ya kushiriki, mpaka hapa ambapo wote wanashiriki. Lakini hata baina ya vyama vya upinzani kulikuwa na msuguano fulani pia mwanzoni. Kwa sababu kuna wakati tumekubaliana tunakwenda kwenye kongamano la pamoja, lakini kiongozi wa ACT Wazalendo akawa ametweet kwamba kuna hili kongamano la TCD na vyama wanachama wote watashiriki ikiwemo Chadema. Mnyika akamjibu kwenye Twitter kwamba hana hiyo taarifa na hapewi taarifa kutumia Twitter, kwa hiyo hawatashiriki. Kwa pale kabidi sisi ambao tunajaribu kuleta haya maridhiano baina ya vyama, sasa kujaribu kuzungumza sasa na upande wa Chadema, kuzungumza na upande wa ACT kwamba kwa nini mmewahi kwenda kwenye social media kabla ya kuwapelekea barua ya mwaliko ofisini kwao. Kukawa na hiyo hali, hakuna anayetaka kujishusha, Chadema hawakushiriki katika ule mkutano.
wakaususia. Lakini baada ya mazungumzo pande zote kuangalia kwamba sasa hakuna sababu ya kutafuta sifa kwamba nani ndo ambaye amewaleta wengine. Lengo ni kuweza kuja pamoja na kuweza kuwa na hayo mazungumzo mezani, tuweze kuleta huu muafaka na sio kutafuta credit kwamba mimi kama kiongozi mwenyekiti wa TCD kwa wakati huu nimefanikiwa kuwaleta Chadema. Hapana, hiyo itakuwa ina defeat the purpose na tutashindwa kwenda mbele. Kwa huko pia kuna hatua zimepigwa. Na baada ya mwenyekiti sasa wa TCD kwenda kwa Profesa Lipumba, ambaye sasa kwa sababu yeye hatokei ACT Wazalendo wala Chadema wala CCM, ile inaweza ikawa imechangia katika ujenzi wa maridhiano kwa sababu wanamchukulia kama kiongozi, hakuna ule mvutano baina ya ACT na Chadema. Kwa sababu tukumbuke ACT na Chadema pia wanatofautiana katika swala la either katiba mpya au sheria za uchaguzi kuwa na tume huru. Kwa ule mvutano wao na wenyewe unaathiri kwenye swala la maridhiano. Wakati huo huo tena kuna CCM. Kwa hiyo wenyekiti kwenda kwa Profesa Lipumba umesaidia katika maridhiano. Pamoja na maumivu yote ambayo ameyapitia, ameweza kuonesha kwamba anaweza akazungumza masuala ya siasa na hayo maumivu huku akicheka, ambayo imepunguza zile tensions. Mpaka sasa hivi wakikaa wote, wanakaa wote vizuri. Kwa sisi ambao tumekuwa kama sasa za kiraia ambao tunashirikiana na hiki chombo chao cha TCD, tunaona kabisa kwamba kuna hatua ambazo zimepigwa. Mwanzoni nilizungumzia kwamba viongozi wa juu wanaweza wakaonesha kwamba utashi wa kuwa na maridhiano. Lakini hizi ngazi za hapa kati zinaweza kidogo bado zikawa katika ile hali ya vuta nikuvute. Na hiyo pia nimeiona hata wakati tunafanya hivi vikao vya kutengeneza mpango mkakati wa TCD. Wana kikao cha summit, halafu wana technical committee ambapo ni wawakilishi wa vyama vyote. Kwenye tunapoenda kuzungumza kwenye kikao cha summit ambako ni makamu mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa Chadema, kiongozi wa juu wa ACT, kiongozi wa juu wa CUF, huwezi kuamini ile hali ya amani iliyopo katika mazungumzo baina yao. Lakini tukija kwenye technical committee ambapo sasa hawa ni wale wawakilishi wa ngazi za kati kutoka vyama vyote, kuendesha ile mikutano haikuwa zoezi rahisi. Vijembe wanavyopigana na kero, maneno ya kukera ya kutoana katika mstari. Kama kuna mkutano mmoja tulifanya Morogoro wa takriban siku tano, yani kila siku zilikuwa zinanichosha sana kwa sababu kwa mfano ACT na CUF, mtu anaweza kahisi kama hakuna tensions baina yao. Lakini mtu wa ACT akitoa hoja, mimi kama facilitator nikasema hilo ni wazo zuri tulichukue. Mtu wa CUF haraka haraka anakuja kusema yeye watoto wetu hao sindo tumewaleta hao, halafu ile wa ACT naye anakereka, anarusha kijembe, mkutano unaanza kidogo kutaka kuvurugika pale. Au CCM na Chadema, yani CCM na Chadema ilikuwa inatokea sana. Vyama vingine vile vilikuwa vyama vile tuseme vyama vidogo, na wenyewe wanataka kujitutumua katika ile nafasi kwa kwanza kusema kwamba wapewe muda sawa wa kuzungumza na nini. Halafu hivi vyama vingine vinasema wewe huwezi kupewa muda sawa kuongea sawa na mtu wa Chadema, chama chako ni kidogo sana. Kwa kukawa na hizo tensions, mwanzoni zilikuwa ni tensions kabisa, yani unaona watu wananuniana, hakuna kucheka baina yao. Lakini kadiri tulivyoendelea, unaona kabisa kwamba wanacheka, wanazingatia hoja, vijembe vitarushwa, lakini reaction sio kama zile za mwanzo. Kwa hiyo katika hili swala la maridhiano baina ya vyama vya upinzani na chama tawala, kuna hatua zimepigwa, ila inabidi huu utamaduni uweze kusambaa mpaka ufike kwa wanachama. Kwa sababu hata kipindi cha nyuma tumeona kabisa kwamba viongozi wa juu wanakuja wanapatana, kipindi kile cha marehemu Maalim Seif, yes, na rais wa kipindi hicho, wao wanakuja wanapatana, lakini bado huku chini kwenye ngazi ya wananchi mapatano yanakuwa maridhiano hayajafikiwa. Mtu anakataa kumuuzia bidhaa fulani kwa sababu anajua huyu ni mwanachama wa chama fulani. Kiberiti kitauzwa shilingi 200, atamwambia shilingi 5000. Akisema utaniuzaje shilingi 5000, kanunue kwenye chama chenu.
Kwa hiyo huku kwenye ngazi ya wanachama na ngazi ya viongozi wengine ndio inabidi hayo maridhiano yaweze kufika. Huku kwenye ngazi za juu, ngazi za vyama, viongozi naweza nikasema wote wa vyama vyote wana utashi mzuri na ule utayari wa kuwa na maridhiano. Ila wanatakiwa sasa waweze kufanya jitihada ili zile chuki zilizopo baina ya wanachama wa chama hiki na chama hiki ziondoke pia. Sawa, umehighlight mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye kufanya maridhiano. Nataka nifahamu wewe kwa mtazamo wako unafikiri kipi hakifanyiki ama kipi kifanyike ili sasa tuweze kutoa maridhiano kutoka ngazi ya juu kwa viongozi wanaofanya kuja mpaka huku chini ili wananchi wa kawaida waweze kuona kweli kuna hiki kinafanyika. Kwa kupitia hii taasisi yao ya TCD na hata majukwaa mengine ambayo wanayo, haya mazungumzo yasiishie katika ngazi za juu. Kwa sababu kipindi cha nyuma, maridhiano kama haya yalipokuwa yakifanyika, walikuwa wanafanya majukwaa katika ngazi ya wilaya. Ambapo katika ile ngazi ya wilaya, watazunguka wilaya kadhaa nchini. Wananchi watakuja, watazungumza kwa uwazi kabisa, jinsi ambavyo chaguzi ziliwaumiza, na kuweza kuweka tofauti zao kando. Sasa hivi inapokuwa kwamba haya maridhiano yanafanyika katika ngazi za juu peke yake ni kitu kizuri cha kuanzia. Lakini inabidi wafanye na haya majukwaa katika ngazi za chini. Kwa sababu kama tunaona baada ya uchaguzi wa mwaka 2019 kwa mfano, mnaweza mkakumbuka kuna mashamba ya viongozi wenye vitu wa serikali za vijiji yalifyekwa. Kuna viongozi wa serikali za vijiji ambao walijeruhiwa, walishambuliwa na wananchi. Kuna ambao walinyimwa ushirikiano. Hii ni karibia nchi nzima. Mwenyekiti anaitisha mkutano, watu hawaji kwa sababu hawamtambui. Kwa hiyo haya maridhiano na mazungumzo ambayo yamefanyika katika ngazi ya kitaifa inabidi yaweze kufika katika zile ngazi za chini. Ndio itaweza kuleta maridhiano ya kweli. Watu waweze kuzungumza. Na katika haya maridhiano isiwe kwamba kuna baadhi hasa upande wa CCM wanapenda kutumia ile kauli ya kusema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Tusifukue makaburi. Hapana. Lazima kuweza kuangazia kilichotokea ni nini. Kama mtu aliumizwa apewe fursa ya kuweza kuzungumza yale maumivu yake, na ile ndio itaweza kupelekea uponyaji wa kweli. Na hapo ninaweza nikasisitiza hilo kwa kutumia mfano wa mauaji ya kimbari yaliyotokea Rwanda. Ikaanzishwa ile mahakama ya kimataifa ya Rwanda ambayo ilikuwa Arusha. Kesi zikasikilizwa, lakini ili waweze kupata uponyaji wa kweli, walienda hatua zaidi, wakaona kwamba ile sawa ni kitu kizuri, lakini wakaenda kutumia mfumo wao, zile mahakama zao za kijadi, Gashasha Courts. Ambapo katika setting ya kijiji kabisa, wale ambao waliua wanasimama pale na kuelezea. Siku fulani, mimi na fulani na fulani na fulani, tulienda, tukavamia nyumba ya fulani, tukafanya hiki na hiki na hiki. Wale ambao ndugu yao aliuawa, na inawezekana hata mwili hawakuwahi kuuona, wanapopata hata kusikia ilikuwaje, wakajua alifukiwa wapi, wanaenda wanafukua kisha wanamzika vizuri, imewasaidia katika kupata uponyaji wa kweli kama taifa. Kwa hiyo hata sisi, isiwe mambo ya yaliyopita si ndwele, sijui hakuna kufukua makaburi, sijui funika kombe mwanaharamu apite, iwe ni kwamba tunafanya mazungumzo ya kweli. Tusilazimishane kwenda mbele wakati watu wana maumivu. Kwa hiyo ili maridhiano yaweze kuwa ya kweli, na hila liliongea hata yeye mwenyewe Rais Samia kwenye kongamano la TCD la mwezi April mwaka 2022 Dodoma, aliposema kwamba ili kuridhiana na kupata uponyaji lazima kuzungumza nani alimkosea nani kwa namna gani. Kwa hiyo hilo naweza kusema bado halijafanyika na inabidi liweze kufanyika. Toa labda nije kwako. Ukitoa maridhiano ambayo yanafanyika, ambayo nyinyi mnasema kwa namna moja au nyingine maoni yenu hayazingatiwi sana, mnafikiri ukitoa maridhiano ambayo nyinyi sasa na serikali tawala mnaendelea kuyafanya, mnafikiri mtakuja kufikia mwafaka
mkaelewana pande zote mbili? Na kwanza nimezungumza mara mbili bila shaka kwamba maridhiano yaendelee baina yetu na serikali kwa sasa. Alizungumza makamu mwenyekiti wa chama, amezungumza pia mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Kerimboe. Maridhiano yalikuwa yanaendelea. Tumezungumza kwa mwaka mzima, maridhiano hayajafikia ukomo. Na sisi tulikuwa tunahitaji kama ambavyo amesema kaka Baruani, tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Kuna wakati mwingine unaweza ukao na ulikuwa na shamba lako kubwa na lilima, ukatokea mgogoro kati ya familia za pande zote mbili. Kwa sababu watu walizuiwa kwenda kulima kwenye lile shamba. Ila unaweza usiende kusuluhisha huo mgogoro, ila ukiwaruhusu watu waendelee kulima na wala familia yote isifieke mashamba ya familia nyingine, mgogoro unaweza tu kaisha automatic maeneo mengine. Mgogoro mkubwa kwenye nchi ambao umetokea kati ya wananchi na viongozi ambao wanaoongoza ni mgogoro wa kiuchaguzi. Kwa hiyo tunaweza tukaliziana vyama vya siasa vizuri, tukaelewana vizuri, lakini maridhiano yanatakiwa kwa sababu tunahitaji maendeleo ya nchi. Maridhiano kati ya wanachama wananchi na viongozi ambao wanaongoza. Tunaweza tukaliziana Chadema, CUF na ACT tukazungumza vizuri kabisa, lakini serikali haisikubali kutupatanisha sisi kama vyama vya siasa kupitia masuala ya kiuchaguzi. Lakini tukaenda kwenye uchaguzi, bado wananchi wakipiga kula kile ambacho walikuwa wanakitarajia hawajakipata. Kiongozi ambaye atakuwa anaongoza hawatampatia ushirikiano kwa sababu hajatokana na maoni yao. Kwa sababu ukizungumza maridhiano hayapaswi kuwa maridhiano ya vyama vya siasa peke yake, japokuwa tunakwenda kwenye uchaguzi kupitia mwanachama wa chama cha siasa, lakini wapo wengine wanakwenda kupiga kura sio viongozi wa chama cha siasa wala sio wanachama wa chama cha siasa, wanakwenda kuchagua kiongozi kwa ajili ya kuwachagua kule kuwaletea maendeleo kwenye eneo lao ambao wanaishi. Kwa hiyo mimi ninaamini maendeleo na maridhiano ya kweli kwenye nchi ni sheria za mifumo ya kuongoza nchi. Uchaguzi wa huru na haki, kachague mwenyekiti wa kitongoji. Huyo ukimchagua mwenyekiti wa kitongoji anaye mwenye legitimacy kwa umma, akaongoza kitongoji, akaongoza mtaa, kama wananchi wamemchagua wenyewe, wataleta maendeleo kwenye mtaa, watachangia maendeleo ya shule, watachangia maendeleo ya vituo vya afya, kwa sababu kiongozi ambaye anawaongoza wamemchagua. Lakini leo hii unaweza kuhubiri maridhiano. Sasa hivi nchi nzima, mimi nimefanya ziara nchi nzima, mikoa yote, nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Hakuna maridhiano, wenye viti wa serikali za mitaa na vitongoji na vijiji hawaitishi mikutano ile ya kikatiba na wananchi ya mara kwa mara kusomeana mapato na matumizi. Wananchi wakaamua sasa hivi kwenye kijiji chao kuna changamoto gani, waitatue. Ilikuwa ni utamaduni wetu, sisi tunakuwa huo utamaduni upo, wazazi wetu natuaga na kwenda kwenye vikao vya vijiji. Sasa hivi hakuna, kwa sababu viongozi ambao wanaongoza hawana ridhaa ya wananchi. Kuna miradi mbalimbali ya serikali ambayo inapelekwa kwa wananchi. Watu wa kwanza wa kuambiwa ni wananchi. Diwani akifikishiwa mradi, diwani aite wananchi waambie bwana serikali imeleta mradi 1 2 3. Sasa hivi wananchi hawaendi, kwanza hawajihusishi na hayo masuala kwa sababu wanahisi kama serikali imewatenga, kwa sababu hata viongozi ambao wanaongoza wameteuliwa kwa uongozi na hawajazoea. Asilimia kubwa kwa sasa hivi wanaopiga kura ni vijana. Vijana wameanza mfumo wa kwenye siasa za mfumo wa vyama vingi. Huko zamani ilikuwa ni kawaida, lakini kwa sasa tumeshazoeshwa kuchagua na kuongozwa na mtu ambaye tumemchagua. Unakuja kuletea mtu sasa hivi kijana ambaye mimi sikumpigia kula, hata akija nyumbani kwangu kugonga leo hii akasema pesa ya ulinzi kwangu siwezi kumpa. Kwanza nitamuuliza alikuchagua nani? Hiyo hicho kikao cha kupanga hii fedha ya ulinzi kwenye mtaa wetu mmepanga na nani? Kwa sababu sheria inasema ukitaka kupanga kitu chochote kinachohusu wananchi, basi waitishe wananchi uje ukae nao mpange. Wananchi ndio wenye mamlaka ya kupanga, bwana tutalipa ulinzi wa shilingi 5000. Kwa hiyo licha ya mikakati mingi, na mimi nimesema mara kadhaa nikizungumza, kumbukumbu pekee ambayo Rais Samia anaweza akaiachwa, anaweza akakumbukwa kwa kiwango kile kile ambacho Rais Mwalimu Nyerere anakumbukwa, ni kuiachia Tanzania katiba mpya. Mfumo huru wa mahakama, mfumo huru wa bunge, mfumo huru wa serikali. Kurudisha imani ya wananchi na serikali. Kwa sababu sasa hivi endapo Rais Samia atamaliza awamu yake asiiachie Tanzania katiba mpya, tutamsahau kama ambavyo tumemsahau Mkapa, tumemsahau Kikwete. Lakini ameonyesha nia na hata chama chake pia kimesema wako tayari kukaa mezani kwa ajili ya kuja na katiba mpya. Na hata juzi kwa namsikia Moses Makala anahoji kwamba bado hawajaamua waanzie wapi. Labda pengine panahitaji muda zaidi kwa ajili ya kuruhusu hilo litokee. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Samia Suluhu Hassan, kwa maneno yangu ambayo nazungumza sasa hivi,
hana nia ya kuiachia Tanzania katiba mpya. Kama ana nia, tungeona nia yake kwenye sheria za kiuchaguzi ambayo sasa hivi uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeshauri uchaguzi wa serikali za mitaa basi usimamiwe na tume huru utoke TAMISEMI, hawajatekeleza kama serikali. Tumemshauri mheshimiwa rais kama tunahitaji twende kwenye minimum reform, tupate tume huru ya uchaguzi, na nimekutajia watu ambao wametoa maoni mbele ya kamati ya bunge, maoni ambayo hata rais mwenyewe ameyasikiliza. Lakini ukisoma sheria hizi hakuna nia ya rais, hakuna nia ya serikali ya kama nia inaonekana kwenye hiki kidogo ambacho wameanza. Kweli nikikaa nyumbani kwangu nasema kweli huyu mheshimiwa rais ana nia ya kutuletea katiba mpya. Kakaangu, mimi sijaona nia ya mheshimiwa rais Samia. Unajua ugumu unakuja kwamba hiyo katiba iliyopo na mapungufu yake, halafu rais na yeye bado jina lake litakuwepo kwenye uchaguzi unaokuja. Watu wanaweza wakamshauri kwamba ukibadilisha katiba wewe pia unaweza ukaondoka madarakani. Wanaweza wakamshauri kwa sababu ya maslahi yao. Na wakajivutavuta na wakafanikiwa kumshawishi kwamba ajenda ya katiba mpya iweke kwenye kipindi chako cha pili cha urais kama ukishinda, kama ambavyo Kikwete alifanya. Sasa itakapokuja kwenye hicho kipindi cha pili, ndani ya chama chako chenyewe watakuletea upinzani kwamba wewe umesha enjoy miaka yako 10, unataka sasa utubadilishie katiba alafu sisi tupate ugumu. Kwa hiyo ule mkwamo wala hautatoka upinzani. Unaweza ukao upinzani wa mle mle ndani ya CCM kwamba kwa nini wewe unataka utuachie hili balaa sisi tusiingie madarakani baada ya kuwa wewe umesha enjoy miaka yako 10. Kwa hiyo hiyo ni calculation ambayo inabidi aifanye na ifanyike kwa umakini sana. Na ukiangalia kwamba viashiria vipo kwamba hatuwezi tukafanya kabla uchaguzi wa mwaka 2025, vinaonekana kauli za mwanzo. Kwa mfano rais alipokuwa Mwanza, nadhani ni mwaka jana, aliposema katiba mpya sio kipaumbele cha Tanzania, tujenge uchumi kwanza. Nani kasema kwamba lazima watu wajenge uchumi kwanza ndio wapate katiba bora? Leo nilikuwa Zanzibar kwenye kongamano, kuna senator kutoka Kenya alitoa mfano mzuri sana. Wakati wao wanadai katiba mpya kipindi cha Moi akawaambia kwamba kwa nini wanadai katiba mpya, kwani hiyo katiba mpya ndio itawaletea chakula? Na wao wakamjibu wakasema kwamba katiba mpya itawasaidia kuweza kukilinda hicho chakula kisichukuliwe na serikali, kwamba si hatuli katiba mpya, lakini katiba mpya italinda haki zetu, ili tukiweza kuzalisha, tukiweza kujipatia maendeleo yetu, hayawezi akapokwa kiurahisi na watu wenye mamlaka. Kwa hiyo ile kauli ya Rais Samia kwa mfano ya kusema tujenge uchumi kwanza, baadaye ikaje ikabadilika, ikawa kwamba ikaachwa ya uchumi, ikawa kwamba tutoe elimu, Watanzania waweze kuelimishwa. Kwa hiyo zinapoenda zinabadilika, hiyo inaonyesha kuna msuguano ndani ya chama. Huo mjadala unaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia na watu wanaendelea kuweka hiyo pressure, tuone nini ambacho kitatokea. Inawezekana baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 mchakato wa katiba mpya unaweza ukaibuka. Sasa ukiibuka na wenyewe lazima kuweza kuangalia kwamba upinzani unaweza kutoka ndani ya CCM yenyewe. Okay, mechagua maandamano kama mbadala wa kutoa maoni yenu Chadema. Mnafikiri mmefanikiwa kwenye kutoa maoni yenu kupitia maandamano, na yale ambayo mlikuwa mna raise kama concern zenu yamezingatiwa? Tumefanya mambo mengi sana ya kuikomboa nchi, lakini wao wanaona kama ni kelele za wapinzani, hawazingatii hilo. Lakini sisi tukiangalia maandamano yetu, kwanza tumefanikiwa kwa sababu tumeanzia Dar es Salaam, tumeungwa mkono na watu wengi. Tumeenda Mwanza, tumeungwa mkono na watu wengi. Tumeenda Mbeya, tumeungwa mkono na watu wengi. Arusha hivyo hivyo, lakini pia mikoa ya Kagera, ukienda mkoa wa Simiyu, hata mkoa wa Mara pia tumepokelewa na mapokezi makubwa yanayoonekana kwa macho. Mimi nimeshiriki kuandaa maandamano yote, nimeshiriki kuandamana mwanzo mpaka mwisho wa maandamano. Watanzania ukipita njiani, wale ambao wana muda wa kuandamana watakufuata, wataandamana. Lakini wale ambao hawana muda wanatuma salamu, Chadema mtusemeeni, maharage yamepanda bei, sukari imepanda bei.
Ukiona Watanzania njiani wanakutumia salamu kwamba wana maisha magumu, ujue wapo katika kipindi cha mwisho kabisa ya kufanya maamuzi, kwa sababu hakuna hakuna raia yoyote kwenye nchi yoyote ambaye anaweza akavumilia njaa inapozidi kuwa kali zaidi. Wakati wa njaa inapozidi kuwa kali zaidi, watu ndio wanachukua maamuzi sahihi kwenye nchi yao. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa tukifanya tathmini, kwanza tumeuisha ile morali ya watu kuwaona wanasiasa wakipita, wanakuja kwenye mikutano yetu, wanakuja kutusikiliza baada ya maandamano, tunatoa msimamo gani, lakini pia tunazungumza ajenda zao. Zamani tulikuwa tunazungumza ajenda ya kisiasa, ajenda ya kushika madaraka, ajenda ya ufisadi, ajenda kubwa, hatukugusa ajenda za wananchi ndogo kama Mtanzania wa sasa ambaye ameshinda njaa kutoka asubuhi mpaka saa 10 ya jara. Ukimzungumzia ugumu wa maisha, anaona kama umegusa ajenda yake kabisa. Kwa sasa hivi tuna ajenda ya ugumu wa maisha, na tunamwambia wazi kabisa ni kwa nini kama Chadema tumeichukua hiyo kama ajenda, kwa sababu kwa sasa hivi vitu vimepanda bei, na si tu Tanzania, watu wanasema dunia nzima, lakini je, tunaangalia kwa Tanzania kipi ambacho kinaweza ikapunguza gharama ya maisha kwa wananchi? Kwa mfano kama ukiangalia sasa hivi sukari, Rais Samia wakati anaingia madarakani ilikuwa ni shilingi 2800. Sasa hivi sukari imeshifika shilingi 5000 mpaka 4000 maeneo mengine, licha ya serikali kutoa bei elekezi. Maharage Rais Samia anaingia madarakani ilikuwa 1600. Sasa hivi maharage mboga ya taifa ni shilingi 3500. Sawa sawa. Nyanya moja Dar es Salaam ni shilingi 300 mpaka 400 ukienda sokoni, nyanya moja. Kilo ya nyama sasa hivi mpaka shilingi 10,000, kilo ya nyama mpaka shilingi 10,000, 12,000 kwa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ukiangalia ndio ina watu wengi sana Dar es Salaam. Na ni kwa nini, kipi kimepandisha hizi gharama? Tumeiambia serikali, unaweza kupunguza matumizi makubwa ya serikali. Kila mwaka serikali inatenga bilioni 500 ya kununua magari mapya watumishi wa serikali. Tanzania bara peke yake tuna majimbo 214 ukitoa yale mengine ya Zanzibar. Ukitenga bilioni 500 kila mwaka kununua magari ya serikali, unaweza ukapeleka bilioni 2 kwa kila jimbo kuchochea maendeleo ya wananchi, kuibua miradi mipya mbalimbali kila mwaka bilioni 200. Lakini serikali haisikilizi. Sasa hivi lita moja ya petroli ikiingia nchini ina kodi takribani 16 za serikali. Ukipunguza gharama za matumizi ya serikali, unawasaidia wananchi wa Tanzania. Sasa hivi wale chini, tuna vijana wako mtaani hawana ajira. Unategemea wale, unategemea watumie simu kwa ajili ya kutafuta ajira, lakini wengine wamejiajiri katika online channel, wanafanya hivyo kama sehemu ya ajira yao. Lakini sasa hivi kumiliki bando kwa Mtanzania, kijana wa Tanzania, kumiliki bando peke yake ni changamoto. MBs za kwenye simu kwenye nchi ambayo inajitafuta kama Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wanatunga mkono kwa sababu sisi tunasema matatizo ya wananchi. Serikali isisikilize. Na sisi tunasema zipo nchi ambazo zilipuuza maoni ya wananchi. Kenya ilikuwa kama Tanzania. Na kuna maneno ya kejeli na kukatisha tamaa. Wakati tunaanzisha mfumo wa vyama vingi nchini, walisema hakuna chama Tanzania kinaweza kikapata wafuasi kaungwa mkono. Sasa hivi tuna chama ambacho muda wote kinaweza ikashika dola kama Chadema. Ilikuwa hivyo hivyo nguvu ya CUF, ilikuwa hivyo hivyo kwa NCCR Mageuzi, ambacho hawakuamini kama tunaweza tukapata chama cha upinzani. Sasa hivi ukiwaambia tunaweza tukaongoza nchi, hawakubaliani. Sio kwamba wana nguvu kubwa sana ya kisiasa, kwa sababu wanaamini katika mifumo ya dola ambayo inawalinda wakati wote. Itafika wakati wa Tanzania watachoka kama ambavyo wamechoka Afrika Kusini, kama ambavyo walichoka Kenya, na hakuna mtu yoyote wa kuwarudisha kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu sasa hivi tunaomba mazungumzo tukiwa tuna amani, hakuna mtu anayeelewa, kwa sababu wenzetu hawakuomba maliziano wakiwa wana amani, waliingia msituni wakapigana kwanza. Tunaona mauaji yanatokea kwenye chaguzi, na maana tunahitaji maliziano ya kitaifa, tuponye haya majeraha kama taifa. Tunazungumza na serikali lakini hawataki kutusikiliza. Tumezika Zanzibar kwenye chaguzi, tumezika Tanzania bara. Yaani uchaguzi hata wa mwakani wa mwaka 2010 na 2024 tunaweza tukazika wa Tanzania. 2025 imetokea kila uchaguzi tumezika. Na tunazungumza maneno ambayo yapo kwenye record, na tukizungumza hatuombei binadamu wenzetu wafe. Tunahitaji mifumo huru na haki ya kiuchaguzi, kama ambavyo tunaenda kanisani na misikitini, tukimaliza ibada tunashikana mikono. Twende tukafanya uchaguzi, tukimaliza uchaguzi tushikane mikono. Wanaweza wasitusikilize, lakini endapo nguvu zitakapokuwa kubwa zaidi, vijana wa Tanzania hii wakijua nguvu walionayo, hakuna kilio ambacho wanaweza wakalia wakasikilizika. Kwanza waelewe kwamba vijana tumewavumilia sana, wana kundi kubwa la vijana wako mtaani hawana ajira,
Hata wale ambao waliajiriwa, kuna vijana walijenga ikulu ya Chamwino, zaidi ya vijana 200. Rais Magufuli aliwaahidi atawapatia ajira serikalini. Mpaka leo hii tunazungumza vijana wale hawajaajiriwa. Vijana ambao wamefundishwa kucontrol bunduki, vijana 200 wako mtaani. Umewaajiri utawaajiri, umewafanyisha kazi ya nguvu hujawafanyisha. Kwa hiyo kuna wakati mnaweza mkalia machozi msipate wa kuwafuta kama ambavyo Mwalimu Nyerere alisema. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa tukitumia muda kama huu kuja kuzungumza, tuna majukumu mengi ya kufanya. Na tunazungumza na vijana wanatusikiliza. Mtu anaweza katupuuza. Leo hii unaweza katupuuza wanasiasa kwa sababu kasema haya ni maneno ya kisiasa. Unaweza kukutana na siasa kwenye bei ya sukari. Unaweza kukutana na siasa kwenye bei ya nyama, utakutana na siasa kwenye bei ya petroli, utakutana na siasa kwenye bei ya nauli mwanafunzi, utakutana na siasa kwenye bumu shuleni na changamoto za shuleni. Kwa sababu siasa matumizi ya serikali na bajeti ya serikali inapangwa na wanasiasa. Leo hii nyumbani kwako kwa kuna shimo kubwa ya barabara imechimbika. Unaweza kuwa mfuasi mkubwa sana wa Yanga. Yanga au Simba haiwezi kufikia hilo shimo. Anayeweza kufukia hilo shimo ni mwanasiasa ambayo ni serikali ambayo watu wanaweza wakaipuuza. Kwa hiyo siasa haiepukiki. Lazima vijana wa Tanzania hii wajihusishe na siasa na wafuatilie mambo kwenye nchi yao jinsi ambavyo yanakwenda. Mimi ni hayo. Na labda tumalizie, ukiwa kama kijana ambaye umefanya siasa kwa muda mrefu, ni changamoto gani kubwa ambayo ulishakabiliana nayo kwenye kufanya siasa zako? Changamoto yangu kubwa ya kwanza ambayo sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu yote ya kisiasa ni kushikiliwa kama mateka gerezani siku 133. Nasema nimeshikiliwa mateka kwa sababu makosa yangu yalikuwa yana dhamana. Hasa kama mtu unaweza ukashikiliwa kwa makosa yenye dhamana, ukanyimwa dhamana siku. Makosa ya uchochezi. Makosa ya uchochezi kwenye sheria za nchi yetu yana dhamana. Sasa nimeshikiliwa siku 133, takriban miezi karibia 6. Kwenye gereza la Singida na gereza la Dodoma. Makosa yenye dhamana, nikanyimwa dhamana. Ni kiongozi wa chama cha siasa, chama changu kimesema kwenye kampeni, mikutano yote ya kampeni, ni kiongozi ambaye ninajulikana, naweza nikashikiliwa gerezani siku 133 kwa makosa yenye dhamana. Kiongozi wa chama cha siasa kubwa kama Chadema. Nikizungumza huwa sijilengi mimi peke yake. Yule mwananchi wa kijijini ambaye hana msaada wowote wa kisheria, ambaye hajulikani, kama wale ambao nimekutana nao magereza. Nimekutana na mahabusu takribani wasiopungua, ukienda gereza la Singida ni kubwa, kuna mahabusu takribani kama 3,000 gerezani. Watu hao wana kesi za mauaji, wana kesi za kuvunja, kutumia silaha. Asilimia kubwa ukiwasikiliza sio kesi za halali. Watu wanapenda shamba la mtu, wanazingiziwa kesi, anaenda magerezani. Watu wanapewa kesi za kubaka, wengine kesi mtu ameshashinda kesi yake. Sawa sawa, mtu ameshashinda lakini bado yuko magerezani, yatakiwa atoke nje, yuko magerezani kwa sababu kuna maelekezo ya viongozi wa serikali. Kwa hiyo tukizungumza matatizo haya si kwa sababu wanasiasa. Mimi nilikuwa nipo gerezani, wanasiasa tulikuwa tuko 8, lakini mahabusu zaidi ya 3,000 hawana chama cha siasa, wengine ni Watanzania. Kwa hiyo uonevu wa nchi hii hauchagui dini wala kabila. Kwa hiyo sisi mimi kama kijana kwa kweli nikizungumzia changamoto ambayo nimepitishwa, si, ni changamoto kubwa, lakini ndio changamoto ambayo imenijenga mpaka kesho. Sawa, mimi labda niwashukuru kwa muda wenu na kwa maongezi ambayo tumekuwa tukizungumza. Na hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha siasa zetu. Tumesikia mazungumzo ambayo tumekuwa nayo kwa muda wote, na kifupi nimejifunza mengi kutoka kwenu. Nimependa namna ambavyo umehighlight takwimu ambazo mmekuwa mkizitoa kupitia tafiti ambazo mnazifanya, na umetueleza kwamba kwa sasa imani ya wananchi kwenye kuunga mkono chama kimoja au kingine imeshuka kote, sio kwa chama tawala au kwa upinzani. Kuna jambo la kujifunza hususan kwenye mwaka huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka 2024, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Toroma Shirima, hizi ni siasa zetu.